Nimerudi tena. Nimerudi tena. Sasa leo nasikia watu wote wanaomiliki vyombo vya matangazo leo wamefanya biashara kubwa sana. Yaani Lissu anakuja Sumbawanga, inabidi tununue PA zote mji huu ili asipate PA. Sasa nyie wenye PA, kwa sababu nimewapandishia biashara namna hiyo, nafikiri si vibaya mkituchangia na sisi ili tuendelee kuwaongezea na wenzenu wengine biashara. Wananunua PA ili tushindwe kuzungumza na wananchi wa Sumbawanga. Wamechelewa sana. Sasa ndugu zangu, nawashukuruni kwa kuja, kwa kukutana tena. Tumshukuru Mungu wetu kwa kutuweka salama, tumekutana tena. Niwashukuruni kwa umati huu wote. Niwashukuruni kwa yote mema ambayo mmeyafanya tangu tulipoonana mara ya mwisho miaka 5 iliyopita. Sasa ndugu zangu, leo nimeambiwa na wale walionunua PA zote mji huu, nasikia wananunua PA ili wafanye sherehe ya kuadhimisha mwaka wa 4 wa mama kuwa rais. Wamenunua PA zote mji mzima ili wakasherehekee miaka 4 ya uraisi wa mama. Sasa kwa vile mama amekamilisha miaka 4 ya uraisi wake, na kwa vile yeye ndiye amiri jeshi mkuu wa nchi hii, nafikiri hapa Sumbawanga mjini, mahali hapa ambapo tumeambiwa sio mbali na alipokuwa anaishi Dionis Kipanya, hapa ni mahala sahihi kumuuliza Rais Samia Suluhu Hassan, Dionis Kipanya wa Sumbawanga yuko hapa. Hapa tuliposimama Sumbawanga mjini siku hii ya leo ni mahala pazuri kumuuliza Inspector Generali wa jeshi la polisi, Dionis Kipanya wa Sumbawanga yuko wapi? Na hapa tuliposimama leo Sumbawanga mjini ni mahala sahihi kumuuliza mkurugenzi mkuu wa idara ya usalama wa taifa wa nchi hii, Dionis Kipanya wa Sumbawanga mjini yuko wapi? Wasitake tusherehekee tu, lazima tuwahoji maswali yanayohusu mambo mabaya ambayo yamefanywa chini yao. Dionis Kipanya ametekwa hapa, amechukuliwa na watu wa serikali, iwe usalama wa taifa iwe jeshi la polisi, amechukuliwa na watu wa serikali, amechukuliwa na watu wa Samia. Kwa hiyo asitake kusherehekea miaka 4, atuambie mtoto wa hapa Sumbawanga yuko wapi? Atuambie ni kosa gani la chini ya sheria za nchi hii ambalo ukilifanya adhabu yake ni kutekwa nyara na kupotezwa. Atuambie.
wasikae kimya. Asituwekee picha nchi nzima, mapambo ya picha, mara amekaa hivi, mara hivi, mara hivi. Tanzania ni nchi inayoongoza Afrika kwa barabara na mitaa yake kuwekwa mabango yenye picha za rais. Nyie si mko karibu na Zambia hapa? Hakainde Hichilema mtaona picha yake nani mitaani? Izipo. Ukienda Malawi ambayo sio mbali sana utakutana na picha za Askofu Chakwera mitaani. Hata Uganda, nilikuwa kule wiki mbili zilizopita, hakuna picha za Museveni mitaani. Lakini Tanzania huendi hatua 20 amekaa hivi, mara amefanya hivi. Nchi nzima, mgeni anayekuja nchi hii anafikiria hivi biashara ya nchi hii ni picha ya rais au ni nyie hamfanyi shughuli nyingine yote ya kiuchumi inayohitaji kutangazwa kwenye mabango? Ni rais. Mambo gani haya? Lakini cha msingi ni kwamba atuambie watoto wetu wako wapi? Dionis Kipanya yuko wapi? Deus Soka wa Dar es Salaam yuko wapi? Na wenzake wawili. Chaula wapi huko? Sahau hao watoto wetu wanaopotezwa na huyu mama na watu wake. Ni muhimu watu wasije wakasahau, wakafikiria kwamba haya mambo hayaonekani. Tukiyasahau hayataisha. Tukiyasema kila mahali, tukimzomea kila mahali, watafikiria mara mbili. Kwa ni muhimu kuyazungumza haya hapa Sumbawanga, kwa sababu hapa ni nyumbani kwa Dionis Kipanya. Na ni muhimu kuzungumza, tusichoke kuyazungumza. Sasa ndugu zangu, tumekuja kuzungumza habari ya uchaguzi. Huu ni mwaka wa uchaguzi. Wote mnafahamu. Ni mwaka wa uchaguzi mkuu. Kwa ratiba iliyoko kwa mujibu wa katiba ya nchi hii na sheria za uchaguzi, uchaguzi mkuu unatakiwa kufanyika mwezi Oktoba ya mwaka huu. Kwa vile ni mwaka wa uchaguzi, lazima tuzungumze mambo yanayohusiana na uchaguzi wa nchi hii. Nikiuliza mtu yeyote katika maelfu mliokuja hapa leo, nikikuuliza unafikiri kwenye ubunge wa Sumbawanga mjini atakayeshinda ni wa chama gani? Chances are utaniambia ni wa CCM. Nikikuuliza unafikiri kwenye kata yako nani atatangazwa mshindi wa uchaguzi wa diwani? Chances are utaniambia ni mgombea wa CCM. Nikikuuliza unafikiri nani atakuwa rais wa nchi hii baada ya uchaguzi mkuu? Chances are utaniambia ni rais atakayetokea CCM, awe huyu mama au mwingine yeyote. Mtasema hivyo kwa sababu moja tu. Katika nchi hii, haijalishi umepigiwa kura kiasi gani, ili ushinde, utangazwe umeshinda, hata kama hujashinda, ili utangazwe umeshinda, inategemea wewe ni wa chama gani. Ukiwa wa Chadema ukashinda uchaguzi kama ilivyotokea hapa 2010 kwa Mwalimu Nyamsebo,
utatangazwa. Ikitokea umeshindwa ni CCM, utatangazwa. Hata kama itabidi polisi na usalama wa taifa na nani waue watu, watatangaza CCM ameshinda. Jana tulikuwa Nkasi, kijiji cha Ntalamila. Wamefanya uchaguzi wa vijiji tarehe 30 Novemba mwaka jana. Mgombea wa Chadema ameshinda kura 966. Mgombea wa CCM amepata kura 634. Matokeo hayajatangazwa mpaka leo. Badala yake akaenda DC. Yule mtoto wa laana yule, jua kali, akaenda akamtangaza mgombea wa CCM aliyepata kura 634 kuwa ndio mwenyekiti wa kijiji. Aliondoka, gari haina vioo wala taa, naambiwa. Sasa hiyo ndio hali halisi ya uchaguzi wa nchi hii. Ndio hali halisi ya uchaguzi wa nchi hii. Uchaguzi sio huru wala wa haki wala unaokubalika na wananchi. Ni uchaguzi wa kihuni. Ni uchaguzi wa kutumia mabavu. Wanashinda kwa mabavu. Wasipotumia mabavu hawashindi. Wasipotumia jeshi la polisi hawashindi. Wasipotumia wakurugenzi kutangaza matokeo ya uongo hawashindi. Sasa kwa sababu tuko Sumbawanga, nataka tutafakari hizi takwimu za uchaguzi wa Sumbawanga. Amezisema mwenyekiti wetu wa jimbo kama sikosei. Mwenyekiti wetu wa jimbo anasema hivi: miaka 10 iliyopita tulipofanya uchaguzi wa vijiji, miaka 10 iliyopita, mwaka 2014, mji huu wa Sumbawanga wenye mitaa 165 ulichagua wenye viti wa mtaa wa Chadema 106. CCM ilipata mitaa 59. Asilimia 64 ya mitaa yote ya Sumbawanga mjini iliongozwa na Chadema miaka 10 iliyopita. Mwaka jana kwenye hiyo mitaa 165 Chadema ametangazwa mwenyekiti mmoja tu. Mnanipata? Ndani ya miaka 10 watu wa Sumbawanga mjini wametuchukia. Tumewakosea nini? Ni hivi ili washinde. Namba 1, wameangua wagombea wetu kwa maelfu. Sumbawanga mjini, Kalambo nimetoka leo asubuhi Kalambo. Waliweka wagombea mwenyekiti wa kijiji 111, wakaenguliwa wote. Wabunge 72 tuliokuwa nao miaka 10 iliyopita, tumebaki na Aida peke yake. Yaani kama vinaalivyo kweli. Amebaki mmoja wa dawa. Sasa hebu fikiria. Tulikuwa Chadema 72 bungeni. Mlikuwa mnatusikiliza. Tulikuwa tunawapambania. Na yuko Aida peke yake. Na yuko peke yake sio kwa sababu tumekataliwa na wananchi. Yuko peke yake kwa sababu tumeibiwa uchaguzi kwa kutumia kura feki zilizoingizwa
na mapolisi na walimu na hawa watu wote wanaosimamia uchaguzi. Mnanielewa? Kwa yupo tunamshangilia na ni sahihi tumshangilie, lakini fikiria tafakari hiyo. Yuko peke yake, tulikuwa 72. Leo yuko peke yake. Tukienda mwezi wa 10 mwaka huu tukasema twendeni tu hivyo hivyo, mnafikiri tutapata nini? Tuseme kweli ya Mungu, mnafikiri tutapata nini? Na ni kwa sababu mfumo wa uchaguzi ni wa hovyo. Ndio maana ndugu zangu, baada ya matokeo ya uchaguzi wa vijiji na mitaa mwaka jana, baada ya uchaguzi wa mitaa na vijiji mwaka jana, tumekaa kwenye kamati kuu Chadema. Tukakaa siku 2 kwenye kamati kuu kujadili uchaguzi wa vijiji na mitaa na kuamua tunaendaje mbele. Twende tu hivi kichwa kama vichaa? Na sisi kamati kuu ya chama tukasema hapana, lazima turudi kwenye hoja za msingi, na hoja za msingi ni kupigania mabadiliko ya mfumo wa uchaguzi. Hapo ndipo ilipozaliwa hii kauli mbiu ya no reform no election. Bila mabadiliko hakuna uchaguzi. Mwaka jana mwezi wa 12, mimi sikuwa mwenyekiti bado, tukatoka kwenye kamati kuu tukaenda kwenye mkutano mkuu wa chama taifa mwezi wa 1 wa mwaka huu. Mkutano mkuu wa taifa ukajadili hii hali ya chaguzi za nchi hii, na mkutano mkuu wa chama chetu ukasema no reform no election. Tupiganie mabadiliko ya mfumo wa uchaguzi. Sasa kesho yake nikachaguliwa mwenyekiti wa chama. Nimechaguliwa mwenyekiti wa chama taifa, na wajibu wangu wa kwanza ni kuongoza haya mapambano. Sawa sawa? Hatuwezi tukaenda hivi. Hatuwezi tukaenda hivi kama watu wasiokuwa na akili. Hatuwezi tukaenda kichwa tu. Lazima turudi kwenye hoja za msingi, tufanye mabadiliko ya mfumo wa uchaguzi. Wasipokubali, tumesema tuunganishe nguvu za Watanzania, tuzuie uchaguzi usifanyike. Sasa ni muhimu hii mikutano tunayofanya, ambayo Sugu amesema tutaifanya kwa siku 48, tutaenda kila mahali nchi hii. Tutaenda kila mahali, tutatembea nchi nzima. Ni muhimu tujiulize na tuwaeleze wananchi, hivi ni mabadiliko gani tunayoyataka kwenye mfumo wa uchaguzi, ili tunapowaambia wananchi zuieni uchaguzi kama hawataki mabadiliko, wananchi wajue ni mabadiliko gani tunayoyapigania. Kwa niruhusuni kwa muda uliobaki nielezee hayo mabadiliko yanayohitajika ni yepi. Sawa sawa? Sasa kabla sijaanza kuyaelezea, nataka niwaambie kitu kimoja muhimu. Haya mabadiliko tunayoyataka sio mapya. Yameanza kuzungumzwa
kabla hata Chadema haijaanzishwa, yalitokana na taarifa ya tume ya rais iliyoongozwa na jaji mkuu wa Tanzania miaka ile marehemu Francis Lucas Nyalali. Tume ya rais iliyoundwa na Rais Mwinyi mwaka 90 ili kushauri namna ya kwenda kwenye mfumo wa vyama vingi vya siasa. Taarifa ya tume ya Nyalali ni ya mwaka 91. Sasa tume ya Nyalali ilisema twende kwenye mfumo wa vyama vingi, sawa. Ikasema ili mfumo wa vyama vingi vya siasa uwe sawa sawa, tunahitaji katiba mpya. Kwa siku tukija tutasa katiba mpya, mjue hili vile vile ni swala lililoanzishwa na Nyalali kabla vyama vya upinzani hatujazaliwa. Tume ya Nyalali ikasema kitu kingine, tunahitaji mfumo huru wa uchaguzi, wenye tume huru ya uchaguzi na wenye sheria mpya za uchaguzi zitakazokidhi mahitaji ya mfumo wa vyama vingi. Tume ya Nyalali ikasema mfumo wa uchaguzi uliopo sasa hivi ni mfumo wa CCM. Rais ambaye siku zote ni mwenyekiti wa CCM ndio anayeteua tume yote ya uchaguzi, ndio anayeteua mtendaji mkuu wa tume ya uchaguzi, ndio anayeteua wasimamizi wa uchaguzi wa majimbo, na wao chini yao wanateua watu wa TAMISEMI. TAMISEMI ni iko ofisi ya nani? Ukienda kwenye kibao chochote cha shule ya msingi nchi hii kinaanza na maneno ofisi ya rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa. Kwa walimu wanaosimamia uchaguzi kwenye kituo ni watu wa Samia, watu wa CCM. Ndio maana wanashinikizwa wakati wa uchaguzi wafanye rafu. Kwa tume ya Nyalali ikasema mfumo huu haufai kwenye mazingira ya vyama vingi vya siasa, ubadilishwe. Mfumo wa uchaguzi uwe na watu ambao hawawezi wakapendelea chama chochote cha siasa, uwe na watu ambao hawawezi wakapewa kazi na rais au wakanyang'anywa kazi na rais. Hawa sasa hivi wanapewa kazi na rais na anaweza kuwanyang'anya kazi rais. Unanifahamu? Kwa tume ya Nyalali ikapendekeza mfumo huru wa uchaguzi, ikasema sheria zibadilishwe za uchaguzi. Sasa CCM wakakubali tuingie mfumo wa vyama vingi vya siasa, wakakataa katiba mpya, wakakataa mfumo huru wa uchaguzi, wakakataa mapendekezo muhimu ya tume ya Nyalali. Matokeo yake ni nini? Matokeo yake ni haya ambayo tunayaona. Wote wanaosimamia ni watu wa CCM na hawatendi haki. Matokeo yake ni haya tunayoyaona. Wakati wa kuandikisha wapiga kura, wanaandikisha watu wasiokuwepo, wanaandikisha watoto wadogo, wamejaza daftari la kudumu la wapiga kura na mamilioni wapiga kura hewa. Wanawatumia wakati wa uchaguzi, wanatengeneza kura za uongo, wanawapa mapolisi, wanajeshi, migambo, walimu, nani, wanabebeshwa vimifuko, vibegi, wanaenda kuingiza kura feki kwenye masanduku ya kura ili CCM ishinde. Matokeo yake tumeyaona wakati wa uteuzi wa wagombea. Kwenye bunge hili la leo, kwenye hili bunge lililopo, kuna idadi kubwa ya wabunge ambao wamepita bila kupingwa, wamepita kwa wenzao, kwa wapinzani kuenguliwa, kuliko bunge
swali lingine lolote katika historia ya nchi hii, lolote. Huyo Kandege wa Kalamba kapita bila kupingwa. Kassim Majaliwa kapita bila kupingwa. Job Ndugai kapita bila kupingwa. Kabudi kapita bila kupingwa. Nani Ridhiwani kapita bila kupingwa. Wote. Nanielewa? Hao ni wabunge. Kwenye udiwani, madiwani kwenye kata 872 wamepita bila kupingwa, kwa sababu wapinzani wameenguliwa. Kwenye vijiji, mmeona wenyewe mwaka jana, vijiji na mitaa, yule waziri wa TAMISEMI, mkwe wa mama, si mkwe wake, na alisema ana kifua kipana. Yule mkwe wa mama amesema hivi, kwenye uchaguzi wa mwaka jana waliengua wagombea 12,260 kama sikosei. Kwa hiyo na wote wanaoenguliwa ni wapinzani. CCM hajai kuenguliwa. Kwa haya ni matokeo ya kukataa mapendekezo ya tume ya Nyalali miaka 34 iliyopita. Mapendekezo hayo ya Nyalali yalirudiwa mwaka 98 na tume nyingine iliyoundwa na Rais Mkapa, tume ya Jaji Kisanga. Nyalali alikuwa wa Mwinyi. Jaji Kisanga akapendekeza mabadiliko kwenye mfumo wa uchaguzi, kapuuzwa. Mwaka 2003 Kikwete na Mkapa akaunda tume nyingine tena ya Mark Bomani. Mark Bomani alikuwa mwanasheria mkuu wa kwanza Mwafrika wa Tanganyika, naye akapendekeza mabadiliko ya mfumo wetu wa uchaguzi. Mwaka 2003 yakakataliwa. Akaingia Kikwete akaunda tume ya Warioba. Tume ya Warioba ikapendekeza mabadiliko makubwa kwenye mfumo wetu wa uchaguzi. Ya Warioba nayo yakakataliwa. Tukaingia kwenye utawala wa Magufuli na mauaji yake. Habari ya mabadiliko ya mfumo wa uchaguzi wala hayakuwa yanazungumzwa, kwa sababu kila mtu alikuwa anahangaika kuokoa maisha yake. Unanielewa? Sasa Magufuli amekufa. Amekuja huyu mama, anasema ana 4R. 4. Yara ya kwanza anasema ni reform, mabadiliko. Mabadiliko, reform. Amefanya reform. Mtihani wake wa kwanza ameufeli mwaka jana mwezi Novemba. Amefanya aliyoyafanya Magufuli mwaka 2019 na mwaka 2020. Kwa hiyo mtihani wa reform ameufeli. Magufuli aliua watu, aliteka watu nyara, alipoteza watu. Dionis Kipanya ametekwa na watu wa Magufuli? Dionis Kipanya ni wa Samia. Deus Soka ni wa Samia. Kwa ana tofauti gani na Magufuli? Ana tofauti ya jinsia. Sasa katika mazingira haya ndugu zangu, nimesema hayo mabadiliko haya. Nilikuwa nazungumzia mabadiliko yanayohitajika. Nimezungumzia juu ya wapiga kura feki. Nimezungumzia juu ya kuengua wapinzani. Vurugu dhidi ya wapinzani wakati wa uchaguzi, wakati wa kampeni.
Wakati nagombea urais nimekuja hapa kwenye kampeni nimepigwa mabomu na polisi mara 3. Nimezuiliwa kufanya kampeni siku 10. Wakati yule Magufuli wanamtepea hivi kila baada ya wiki. Wagombea wetu nchi chaguzi, tukafanya chaguzi huru za haki na zinazokubalika na wananchi. Nchi haitakimbia kwa kuahirisha uchaguzi. Nchi haitapotea kwa kuahirisha uchaguzi, ili tufanye lililo jema. Kwa hii lugha kwamba muda umekwisha upi? Kama tumechelewa kwa miaka 34 tangu Nyalali aseme. Tukichelewa kwa mwaka mmoja ni shida kiasi gani? Wangapi watakufa kwa sababu eti tumechelewa kufanya uchaguzi, tunaahirisha uchaguzi? Wangapi watakaoangamia kwa sababu uchaguzi haujafanyika kwa ratiba ya mwaka huu? Kwa maneno muda umekwisha ni maneno yanayo wanataka tuamini kwamba haiwezekani. Inawezekana. Sasa swali jingine muhimu, hivi tunazuiaje uchaguzi? Kwani wewe mwananchi wa Sumbawanga ni lazima uende kwenye kituo cha kupigia kura? Watakuwekea bunduki hivi twende ukapige kura? Kwani ni lazima ukajiandikishe? Kwani lazima? Chochote wanachopendekeza tukisusie, tukikatae. Chochote wanachotuletea tukikatae. Na mara ya mwisho nimeangalia sheria za nchi hii, bwana wakili mwenyekiti, mimi sijaona mahali ambapo anasema tukikataa kwenda kwenye kuandikishwa ni dhambi, tumevunja sheria wala. Lakini ukweli wa Mungu ni kwamba hata kwa katiba hii, hata kwa katiba tulionayo, inawezekana kuahirisha uchaguzi. Inawezekana. Katiba imesema kama kuna dharura, uchaguzi unaweza ukaahirishwa kwa mwaka mmoja. Hata kama bunge lilikuwa limevunjwa likisubiri uchaguzi, ikitokea dharura, katiba inasema bunge litaitishwa na wabunge wale kwenda kujadili ile dharura, na litapewa mwaka mmoja. Kwa katiba hii mnanifahamu? Lakini hata ukisema kwamba kuahirisha uchaguzi sio dharura, tunabadilisha katiba yenyewe basi, ili iruhusu tuahirishe uchaguzi hata kama hakuna dharura. Imetengenezwa na binadamu, inaweza kutanguliwa na binadamu, inaweza kubadilishwa na binadamu. Wanasema muda, bunge linaisha mwezi wa 6. Muda uko wapi? Mnajua nyie watu wa Sumbawanga, hii nchi ilikuwa inaitwa Tanganyika. Si ilikuwa tunaitwa Tanganyika? Tanganyika ilikufaje? Tanganyika ilikufa siku hii, na iliuawa na bunge. Iliuawa na nini? Kwa siku hii. Nyerere na Karume wamesaini mkataba wa muungano tarehe 22 Aprili mwaka 64. Siku 3 baadaye bunge halikuwa liko kwenye kikao, bunge lilikuwa mapumziko. Siku 3 baadaye tarehe 25 Aprili wabunge wakaitishwa Dar es Salaam kwa dharura, siku ya Jumamosi, wala haikuwa siku ya kazi. Wakaitwa wale walikokuwa nchi nzima, njoni Dar es Salaam.
wakaenda tarehe 25 wakapewa muswada wa kuunganisha Tanganyika na Zanzibar, wakaambiwa pitisheni sasa hivi. Wakapitisha saa ile ile, Tanganyika kwisha. Tanganyika kwisha. Tanganyika kwa siku hii, kwa bunge hili la tano wakati ule. Sasa hawa wabunge wa CCM wanataka kutuaminisha kwamba wanahitaji miezi mingapi kubadilisha sheria za uchaguzi ili kutengeneza mazingira poa. Kinachohitajika ili wafanye hivyo, wanaweza kubadilisha kwa siku hii. Na tulipokuwa bungeni, kaka Sugu na dada Aida, kuna siku tuliletewa sheria 3 na Magufuli. Sheria ya mali asili, nakumbuka akajiita mtetezi wa mali asili nini. Zikaletwa sheria 3 kwa mpigo. Tukaambiwa pitisheni. Sisi wa Chadema tukasema hapana. Lazima tupate muda tuzijadili. Tukafukuzwa bungeni wote. Sugu akabebwa, niliona mguu tu. Jamaa yangu nikaona mguu tu amebebwa hivi na mapolisi. Walivyotutoa sisi huku nyuma, wakapitisha sheria zote muda ule ule 3 kwa mpigo. Kwa mtu asituambie kwamba tumechelewa, muda wa bunge umebaki mfupi, sijui nini. Yaani maneno ya visingizio tu. Mnanielewa watu wa Sumbawanga? Sasa ili iwezekane, tunahitaji kufanya nini? Tunahitaji kumkaba huyu mama mwenye uamuzi sio wabunge. Yaani nyinyi watu wa Sumbawanga mnaamini Hilali Aishi ndio mwana uamuzi wowote pale? Au Kandege? Yaani nyinyi mnaamini kwamba Kandege anaweza kazuia jambo la Samia? Wapi? Kwa tunahitaji kumbana Samia, kumwambia Samia hatutaki tena visingizio. Tunataka mabadiliko ili twende kwenye uchaguzi. Kama hutaki mabadiliko, hatutaelewana. Patachimbika, tazuie uchaguzi. Ni Samia. Watu wanataka tugombane na kuna yule mzee aliyekuwa anasinzia bungeni miaka 10 iliyopita. Sasa leo labda anasinziaje? Miaka ile alikuwa analala bungeni, leo hali yake itakuwaje? Sasa wanataka tuwe tunajibizana na Wasira au na Amos Makala. Hawana lolote. Sisi tubishane na Samia Suluhu Hassan, ndio mwenye kauli. Nguvu yetu tuielekeze kwa mwenye kauli, sio Wasira, sio Amos Makala, ni Samia Suluhu Hassan. Akikubali yeye, hawa kina Hilali Aishi hawa wala hawana shida. Huwa ni watiifu kweli kwa mwenyekiti wao wa CCM. Tunaelewana? Kwa nguvu yetu kubwa tuipeleke kwa Samia. Tumwambie haya maneno yafikie mwisho, tupate mfumo wa uchaguzi utakao tuwezesha kuchagua watu tunaowataka. Vinginevyo patachimbika. Sasa hiyo inahitaji kila mmoja wetu, inahitaji kila mmoja wetu ashiriki kwenye hizi harakati. Na tunaenda nchi nzima ili kuhakikisha kila Mtanzania anapata ujumbe huu. Na tutazungumza na vyama vya siasa vilivyoko tayari, wasiokuwa tayari tutawaacha. Tutazungumza na viongozi wetu wa kidini. Tutazungumza na taasisi za kitaaluma kama wanasheria. Tutazungumza na marafiki zetu wa nchi za nje. Tutazungumza na mabalozi na serikali za nchi za nje zinazoleta hela Tanzania.
tutazungumza na kila mmoja, tusaidiane hii ngoma tuimalize. Sasa mimi nafahamu haitakuwa rahisi sana. Nafahamu haitakuwa rahisi sana. Lakini tukiwa wamoja, tukiwa na nguvu moja chetu, na nyie mnajua haki huinua taifa, kwa tutafanikiwa. Safari itakuwa ngumu, lakini tutafanikiwa. Na tutawashirikisha na mapolisi wetu vile vile, kama alivyosema Sugu, na hili nao linawahusu. Kwa sababu uchaguzi ukiibiwa, wanaolipa Chadema uendelee. Kama wewe una ile simu yenye WhatsApp, ile simu wanaita simu janja, una Tecno au Samsung au hiyo simu ya kisasa, unafungua WhatsApp. Namba ya WhatsApp ambayo utatumia kuchangia ni 0793 00 8292. Unaandika neno moja, NIMO. Yani umo kwenye kuchangia. Sawa? Ukiandika NIMO ukaituma, unakuwa unasajiliwa kama mchangiaji. Itakupa maelekezo, unataka uchangie kiasi gani, unataka uchangie kwa muda gani, kama ni kwa wiki au kwa mwezi au unachangia mara moja. Unafanya unavyoona inafaa. Na irudia hiyo namba 0793 00 8292. 0793 00 8292. Unaandika neno NIMO, unatuma, maelekezo mengine yatafuata. Ukiwa na 500 changia, ukiwa na 1000 changia, ukiwa na kiasi chochote kile weka baraka yako. Hii kazi ya kitume inahitaji kila mmoja wetu aweke baraka zake. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nimemaliza. Naomba nichukue fursa hii kuwashukuruni sana kwa upendo wenu, kwa kujitolea kwenu, kwa kuendelea kulinda chama hiki. Hiki chama ni tumaini pekee lililobaki la Watanzania. Ni tumaini pekee. Hao wanaotuambia kwamba tukipambana kudai mabadiliko watu wengine wataenda kwenye vyama vingine, kuna ACT hapa, kuna ACT hapa, kuna UDP hapa, kuna CUF hapa. Yani nyie wote mtaenda CCM? Inawezekana? Kwa maneno kwamba wataenda kwenye vyama vingine, vyama gani? Chama ni nini? Chadema, au sio? Chama ni nini? Asanteni. Sasa tuagane. Yale maneno yanasemaje mheshimiwa? Ayantu. Na nini tena? Amaka. Ayantu. People. Asante sana Sumbawanga mjini, asanteni sana na Mungu awabariki.